Na hii ni developing story kuhusiana na mwanamuziki mwingine, mziki na Mugithi anaitwa Daniel Kamburi. Na inasemekana kwamba aliweza kutekeleza mauaji na ameweza kushirikiana na Kasarani Police Station ili kuweza kuzuia uchunguzi kufanyika. Na kulingana na ripoti ambayo imetolewa na Simon Mwangi Adhiora, amesema a gospel musician has been driving with a body in his car the whole day yesterday at she committed suicide. He said in his house, I am terrified and devastated. Kumbe mnachinja watu huku inje kama kuku. The slain pastor Elizabeth Githinji, she was killed yesterday. Her body was in the musician's car all day. Kasarani police station refused to take the body. It was later dumped at Kikuyu mortuary at night. It is alleged she hanged herself in the pastor's house kwa one drop. A persons of interest and Daniel Kamburi, musician, Esther Wagura, CEO, lesedi, Kasarani Police Station, hata hii kesi, Koroge pia, how these people have been walking freely since yesterday is a mystery, the plot is thick. Na ni ripoti ambayo imeweza kutolewa na huyu ripota anaitwa Simon, na anasema kwamba huyu mwanamuziki alikuwa anatembea na mwili wake Pastor Elizabeth Githinji kwa gari yake, lakini pia aliweza kuenda pale police station Kasarani na wakakataa kuchukua mwili, ikabidi pia akarudi na mwili ukiwa kwa gari na baadaye ukapatikana umetupa pale KU mortuary. Okay, na swali ambalo mimi najiuliza ni kwa nini Kasarani maafisa wa polisi pale Kasarani wakatae kuchukua mwili na wakatae kufanya uchunguzi, nini ambacho kilitokea mpaka huyu pastor akapoteza maisha yake? Inasemekana kwamba aliweza kujitoa uhai akiwa kwa nyumba yake huyu mwanamuziki, lakini watu wanadhania ni tofauti, aliweza kuuawa. Watu wanataka uchunguzi iweze kufanyika na pia uchunguzi iweze kufanywa pale Kasarani Police Station. Ni kwa nini kesi kama hizi, kesi ambazo ni serious murder cases, hawataki kufanya uchunguzi, ama ni another cover up kama ambavyo ilitokea na kesi yake DJ Fatso na Jeff Mwadhi. Na washukiwa wakuu katika hii kesi ni huyu mwanamuziki Daniel Kamburi na pia huyu mwanamke anaitwa Esther Wagura, CEO lesedi. Na nakumbuka waliweza kuterminate contract yao na DJ Fatso baada ya kuhusika katika mauaji yake Jeff Mwadhi. Kumbe wiki moja baadaye CEO Esther ataweza kuwa mshukiwa mkuu katika kesi nyingine ya mauaji.